katika kanisa ya Catholic na kanisa zote hapa Kenya, nyinyi muna support sana maneno ya elimu. There are very many church-sponsored educational institutions in Kenya ambazo kanisa inashikilia. Na ndio tuendelee kushikilia elimu. Ningetaka niseme katika utengenezaji wa budget, ile tunapea kipaumbele sana ni elimu ya watoto wa Kenya. Tumeweka bilioni over 670 katika ile budget ambayo tunatengeneza ya kusaidia elimu. Katika hiyo fedha tumeweka 26.3 billion katika TSC. Na tumesema wale walimu wamekuwa wakijitolea kama interns in our JSS institutions. 26,000 of them. Lazima tuwa confirm on permanent and pensionable terms. Na pia tumeweka fedha ya kuajiri wengine wapya walimu 26,000. Mheshimiwa MCA, jambo la pili, alitaja maneno ya stima. Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa MCA. Stima, hata ukiangalia kwa maneno ya uchumi, inachangia sana in social transformation of our villages and also in accelerating economic growth. Na ndio maana katika hii budget tunatengeneza pesa ile ilikuwa imepewa REREC, ile inaleta stima katika rural areas ya Kenya, ilikuwa 9 billion shillings. Tumeongeza ingine 12 billion shillings, ikafika 21 billion. Na katika every constituency in Kenya, kwa sababu tuna sisi katika utengenezaji wa budget na maneno ya uchumi, tunaangalia Kenya kama inatoshana. Tumepea eneo bunge zote za Kenya 290, 50 million Kenya shillings ya maneno ya kuweka stima. Na pia tumeangalia maneno ya kiuchumi, nikimalizia, mnaweza kuona ya kwamba shilingi ya Kenya sasa inaguruma. Na shilingi ya Kenya ikuguruma, hata ya Amerikani inatii. Na ndio maana shilingi ya Amerikani ama dola imetoka from 165 shillings or around 160, imekuja chini na sasa iko karibu hapo 135. Na tuko na matarajio vile tunaona inflation ya Amerikani na Uingereza inashuka. Hiyo inachangia kitu inaitwa remittances, na katika remittances kuenda juu, tunatarajia shilingi ya Kenya itaendelea na kuwa strong. Pia tunafanya maneno inaitwa import substitution, ile mambo mingi tunaleta kutoka nje kama chakula. Tunapea wakulima uwezo, wanalima hapa Kenya, including edible oils, so that tuendelee na kupunguza maneno ya bidhaa zile tunatoa nje. Na mimi niko na uhakika uchumi wa Kenya unaenda juu. Na ndio maana pia na uhakika by the close of this financial year, mimi najua hata soko ya hisa ya Kenya.